Mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fano Litanda, lakini katika kipindi hiki nitakuwa naye mchungaji Robert Tuvako pamoja naye mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tupo katika somo la 11 katika robo ya tatu ya mwaka 2024, ambapo somo linasema kwamba kuchukuliwa na kushtakiwa. Tuweze kupata ombi alafu tuweze kujikita zaidi katika somo letu hili la juma hili. Ni kuombe mchungaji Musa Mika uweze kutupatia ombi la ufunguzi. Karibu. Tuombe. Muumbaji wetu na mwokozi wetu, tunakuhimidi na kukutukuza kwa kupatia fursa nyingine tena ya kushiriki katika mjadala huu wa neno lako takatifu. Tuwaomba ututakase. Tuomba utujaze kwa roho wako. Tuomba umbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Na Baba, kupitia kwa uongozi wa roho wako, somo hili likawe baraka kwetu na kwa kila atakayelisikia. Litusaidie kukupenda zaidi na kujitoa zaidi kwako, kutumikia na kujiandaa kwa ajili ya umilele, katika jina la Yesu. Amina. Amen. Nikushukuru sana mchungaji Mika kwa kuweza kutufungulia somo letu hili kwa ombi. Juma hili tena somo la 11, kuchukuliwa na kushtakiwa. Mchungaji Tuvako, ningependa utukumbushe japo kwa muhtasari somo la 10 tulijifunza kitu gani ambapo ilikuwa ni somo la juma lililopita. Karibu sana mchungaji Tuvako. Ninakushukuru mwenyekiti. Juma lililopita somo la 10 tulikuwa na somo zuri sana lililohusu siku za mwisho. Ndio. Na nikumbuke tu mambo mawili fupi. Moja lilikuwa fungu letu la kukariri ambalo lilikuwa refu kidogo, ambalo lipo kwenye Marko 13:26-27, lililotuambia kwamba ndipo watakapomuona mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu, na malaika watakapokusanya wateule toka pepo nne, yani pande nne za dunia, upande wa mwisho wa nchi hadi upande mwingine. Na kwa ufupi tukashuhudia namna ambavyo matukio yote yalitokea kwenye hekalu katika somo la juma, kuanzia yule mjane katika senti mbili alizozitoa, Kristo akisema juu ya umuhimu wa kile alichofanya kutoka moyoni, na hatimaye matukio ya siku za mwisho ambayo yalitokana na kauli ya wanafunzi wanapoangalia hekalu. Bwana akasema halitasalia jiwe juu ya jiwe, lakini kisha akaeleza sasa yale yatakayojiri, tunaita matukio ya siku za mwisho ambayo neno kuu liko eschatolojia. Naam. Nikushukuru sana mchungaji Tuvako kutupatia mtasari katika somo lililopita. Sasa tujikite moja kwa moja katika somo la 11, kuchukuliwa na kushtakiwa. Mchungaji Mika, somo hili linatuongoza kuona kipindi gani hasa cha huduma ya Bwana Yesu Kristo katika kitabu kile cha Marko. Bali tupo katika kitabu cha Marko. Karibu sana mchungaji Mika. Asante mwenyekiti. Mefurahi pastor alivyoifupisha. Ndiyo. Mara nyingi ukipewa somo kulipatia muhtasari unaweza ukakuta limekuwa refu. Ya refu ya. Ya leo tuko, kama alivyosema, somo la 12, 11. Asante mwenyekiti. 11, na ni vizuri tukumbuke kwamba tunajibu lile swali la pili la Marko, Yesu anakwenda wapi? Na imekwisha kuwa bayana kwamba anaenda msalabani. Na tuliona kwamba sura sita za mwisho zinatumia muda wa juma moja. Juma moja. Sura zile zingine zote kule zimetumia miaka mitatu na nusu, lakini juma moja. Na kinachofurahisha zaidi mwenyekiti ni kwamba somo la leo lina, yani hasa sura ya 14 ya Marko mpaka 16 inachukua siku mbili tu. Na kwa kweli tuko katika juma lile ambalo tunafahamika zaidi kama juma la mateso ya Kristo. Inazungumzia Kristo, ameshazungumza sana juu ya kukamatwa na kuteswa, alafu kuuawa, hatimaye kufufuka. Tuko hapo, kichwa chetu kinapendekeza kwamba atakuwa anakamatwa na kushtakiwa. Bila shaka leo hatutasema amekufa.
Na, nilikuwa naangalia kimechukuliwa wapi, nikagundua kwenye fungu la 44. Sorry. Marko 14:44. Ametumia maneno na yule anayemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema nitakaye mbusu huyo ndiye mkamateni mkamchukue salama. Nilikuwa natafuta neno hilo kukamata, kuchukuliwa samahani. Mkamateni mkamchukue salama. Ndio. Kwa hiyo kumbe kichwa chetu kinapendekeza juu ya kukamatwa. Ndio. Ila ni kwamba yule aliyekuwa na msaliti aliwaambia sasa mimi nimewaonyesha. Ila msimkamate kwa fujo, mchukueni salama. Kwa hiyo kimsingi ni Yesu anakamatwa, anachukuliwa na anaenda kwa ajili ya kushtakiwa. Ni mwenyekiti, kuna utitiri wa vitu tunavitazama. Ndio. Nilikuwa nikiangalia kwa haraka, tunatazama kuanzia njama zinazofanywa, tunatazama Yesu akipakwa mafuta, tunatazama Yuda akimsaliti, akiwa na njama za hivyo, tunamtazama Yesu kwenye Pasaka, anakula mlo ule na wanafunzi. Of course tunamtazama Yesu akiwa Getsemani, tunatazama Petro na yaki jaribiwa humo ndani katikati. Kwa kuna vitu vingi. Lakini kitu kinachofurahisha ni jinsi ambavyo Marko anaandika staili yake. Marko anapeleka aina mbili za matukio sambamba. Sambamba, matukio yanayopingana. Lakini yanatimiza kitu kimoja. Nilikuwa nikiangalia nikasema nitataja tu hata kwenye utangulizi. Moja, hapa kuna mtu ambaye kwa moyo wa upendo na shukrani anamiminia Yesu mafuta ya gharama. Lakini sambamba kuna mwanafunzi mpendwa wa Yesu anamsaliti Yesu. Vyote vinaenda. Na kituko cha ajabu ni kwamba tendo la mwanafunzi kumsaliti, of course linakoishia ni kule ambako Yesu anaenda. Na tendo la huyu mwanamke nalo pia linachangia kuelekea kule Yesu anakoenda. Hiyo ikawa na kitu kingine ambacho kilikuwa kina, kwa maana ya kufafanua hayo matukio yanavyoenda, huku kuna wawili wanashtakiwa. Yesu yuko kwenye kesi anahojiwa, na Petro huku nje naye anahojiwa. Yesu anatoa majibu ya kweli tu, yasiyo na uongo. Petro Petro yuko bize kutoa majibu ya uongo. Kwa utaona Marko ameyapeleka sambamba. Lakini mwandishi amependekeza kwamba zoezi hili la juma hili, au pamoja na hivyo, Marko anaweka mbele ya msomaji visa hivi vinavyokinzana, huku akiufunua ushindi wa Yesu. Hayo ndio tunatazama leo. Ninashukuru sana mchungaji Mika kwa kutuambia yale ambayo tunayatazama katika somo la juma hili. Mchungaji Tuvako, katika lile juma la kafara ya Bwana Yesu, kuna matukio, lakini pia kuna mambo mawili ambayo hayatasahulika katika lile tukio. Ni mambo gani hasa hayo? Karibu sana mchungaji Tuvako. Nakushukuru mwenyekiti, nishukuru jinsi ambavyo mchungaji Mika ametangulia kutupatia utangulizi huo mzuri wa mwandishi Marko anavyoliweka. Na kwa kujibu swali hilo, niende moja kwa moja kwenye sura ya 14 aya kwanza hadi ya 11, ambapo tukio lile au ambayo unaweza kusema matukio mawili yanawekwa sambamba. Aya ya kwanza inasema baada ya siku mbili ilikuwa sikukuu ya Pasaka na mikate isiyochachwa. Wakuu wa makuhani na mawandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa hila na kumuua. Aya ya pili, kwa maana walisema isiwe kwa wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Ndio. Aya ya tatu, naye alipokuwapo Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta akamimina kichwani mwake. Pake palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Ndio. Wakamnungunikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni. Mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema.
maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Aya ile ya 8 anasema, ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Amin nawaambia, kila ihubiriwapo injili katika ulimwengu wote, na hili alilolitenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake. Aya ya 10 anasema, Yuda Iskariote, yule mmoja katika wale thenashara, akaenda zake kwa wakuu wa makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia walifurahi, wakaahidi kumpa fedha, akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa. Sasa unapoangalia matukio mawili yanayoendelea, moja ni lile la kama ni karamu, Bwana Yesu amealikwa, yupo pale, na ni inavyoonekana mwandishi anatupendekeza ilikuwa siku mbili kabla ya Pasaka, na inaonekana ni wakati ambapo naweza kuwa Jumanne hivi. Ndio. Na anasema aidha Jumanne au Jumatano katika juma hili ambalo ni juma la matukio makuu yapelekeayo hata kwenye kafara ya Kristo mwenyewe. Nipendekeze, nimependa jinsi mchungaji Mika alivyozungumza juu ya sura hizi za mwisho za kitabu cha Marko ambazo zote zinakitwa kwenye juma hili la kilele cha kafara ya Kristo. Ukiangalia katika sura 16 za kitabu cha Marko, ni asilimia zaidi ya karibu asilimia 40 ya kitabu cha Marko yote ni juma hili la mwisho. Sasa Kristo anapokutwa, anapokuwepo katika hii hafla, na unazuka tukio la pili. Hafla ni tukio moja. Alafu tukio lingine ni mwanamke. Mwanamke ambaye kwenye sura hii ya 14 ya Marko hataji jina, na vivyo hivyo kama ambavyo tunasoma kisa kilivyotiririka, Bwana Yesu anaposema habari hii au injili, habari njema, itakapohubiriwa mahali popote duniani, habari hii itakuwemo, itakuwa katika sehemu ya injili hii. Unaweza kuona waandishi wote wanne, yo Mathayo, Marko, Luka, Yohana, wanaandika juu ya tukio hili. Lau kwa namna, ingawa ni kwa namna tofauti, mitazamo na msisitizo unakuwa tofauti, lakini wote wanaandikia hili swala la huyu mwanamke ambaye anakuja na hivyo. Sasa yapi ambayo hayasahauliki? Ndiyo, haielezwi hata kwa kina, ukiangalia hata ufafanuzi wa maandiko, kwamba anafanya tukio hili kwa Bwana Yesu, huyu mwanamke, katika hii karamu, kwa nia gani, au tuseme kwa sababu gani hasa. Lakini katika moja ya vitabu hivi vinne vya injili, maandiko yanaonesha kwamba alikuwa na shukuru kwa ajili ya toba au msamaha ambao alikuwa ameupokea kutoka kwa Bwana Yesu. Na hivyo kulikuwa na hilo ambalo halitajwi hivyo kwenye Marko, lakini lipo katika vitabu vile vya injili. Hilo ni moja. Lakini la pili ambalo umesema ni mawili ambayo hayasahauliki, ni jinsi ambavyo Yuda Iskariote anatajwa kuwa mmoja kati ya wanafunzi ambao wanaonesha kuitikia kwa namna hasi. Okay? Sasa mwanamke yuko tayari, hakusema lolote kabisa. Lakini anatenda kile ambacho kimeweka mguso mkubwa na hakisahauliki, na Bwana Yesu anasema hakitasahaulika. Yuda anaonesha shauku ya anatathmini hata kithamani ya marhamu, na kiasi ya kukadiria kwamba ni dinari 300, na anajua kwamba hizi zingewekwa kwenye mfuko. Yohana anapoliongelea hili kwenye sura ya 12 anasema Yuda alikuwa mwizi. Anatumia kabisa hilo neno. Marko hatumii hivyo, lakini ile kunungunika kunaibuka kwa sababu wanasema kusudio limeharibiwa. Namalizia kwa kujibu hivyo kwa kusema, msomaji wa mwongozo wa kujifunza Biblia anaweza kaliona kwa undani zaidi kwenye ukurasa wa 145, anapomweleza mwanamke huyu alivyofanya kwa nia njema, lakini ikiwa tendo linalokumbukika wakati hawa wengine, Yuda akiwa kiongozi katika hilo, wanapokuwa na nia iliyo hasi ambayo inakumbukwa kwamba haikuthamini kafara ya Kristo,
haikuthamini upendo wa Kristo na kile ambacho walikuwa wameshafanya hata sasa. Na hivyo mguso wao unabaki kukumbukwa hivyo. Ni kushukuru sana mchungaji Tuvako. Tukitoka hapo kwenye mambo mawili ambayo hatutayasahau, hebu mchungaji Mika tuje katika imani ya Kikristo jinsi inavyoonekana kuwa ya msingi katika huduma ya ukumbusho ambayo ilifanywa na Bwana Yesu kwenye kile chakula cha mwisho kile, chakula cha mwisho kabla ya Calvary. Hii imani ya Kikristo inaonekana vipi? Karibu sana mchungaji Mika. Asante mwenyekiti. Kati pastor akieleza ni ikawa na mwangalia Yesu alivyo jibu. Ndio. Yesu anaonekana kama ana mtetea yule mwanamama. Ndio. Haonekani ila tu ni kweli anamtetea. Ni dhahiri. Anasema anafanya jambo jema. Yeah. Alafu tena anaonekana kama na wao anawaambia na ninyi mnafanya mema kuhudumia. Yeah. Ndio maskini. Maskini, kama naambia nyie endeleeni kwa staili hii. Yeah. Lakini mnaendelea kwa staili yake. Ndio wenzetu wamelileta kivingine. Yes. Lakini namna anavyoweka. Yeah. Mwenyekiti, Marko 14:22. Yeah. Inasema na walipokuwa wakila, alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema twaeni, huu ndio mwili wangu. Mwili wangu, akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywa wote. Akawaambia hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amini nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa mzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya katika ufalme wa Mungu. Nao walipokwisha kuimba, walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Yesu akawaambia mtapunguazwa ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Lakini baada ya kufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akamwambia hakika wajapo mkunguazo wote, lakini sio mimi. Yesu akamwambia amini nakwambia wewe leo usiku huu, kabla ya kuika jogoo mara mbili, utanikana mara tatu. Mwenyekiti, hii ni moja ya maeneo mazuri ya kutazama. Yesu yuko kwenye Pasaka. Mm-hmm. Inaonekana ile juma lote ni la Pasaka, eh? Ndio. Ni wakati wa Pasaka. Mm. Pasaka inaanza kuonekana zaidi wakati katika Kutoka 12 bila shaka. Mm. Wakati wa Israeli wanapoambiwa wajiandae kutoka Misri. Yeah. Na walipewa maelekezo usiku ule wakae tayari, wachinje kondoo wa Pasaka kulingana na idadi yao, alafu wa wale na mboga chungu. Mm. Alafu na wapake ile damu ya mnyama kwenye miimo ya milango, ikuwe kiashiria ukombozi. Mm-hmm. Wao kutoka utumwani Misri. Ndio. Kitu kinachofurahisha ni kwamba ule mwezi ulioitwa mwezi wa kwanza kwa kwenye kalenda ya Kiyunani ya Kiebrania. Mm-hmm. Ni Nisan. Mm-hmm. Mwezi ambao maagizo haya yalielekezwa kwamba yatolewe. Mm-hmm. Siku ya 14. Mm-hmm. Nilifurahi nilipokuwa nikiangalia hapa kwamba Yesu atakufa siku ile ambayo ilikuwa ndio siku ya kondoo wa Pasaka alipokuwa anachinjwa. Mm-hmm. Ili kuonyesha kwamba yule waliyejifunza na kumlenga kwa namna ya vivuli ndiye sasa anatimia halisi. Mm-hmm. Kifo cha Yesu. Kwa kifo cha Yesu hakikuwa kitu ambacho labda kimetokea hapo katikati kwa sababu ya hawa Wayahudi na makuhani wamekuwa janja sana mpaka wameleta usumbufu mpaka inabidi Yesu sasa aingizwe tu afe. Iko kwenye utaratibu kabisa. Kwa hiyo kwa maana nyingine naweza nikaanza kusema wao wanabidii ya kutaka wamuue. Mm-hmm. Lakini na yeye ana bidii ya kutaka kutoa kafara. Kila watu wana njama zao. Mm-hmm. Lakini lengo linaenda mahala pake. Yeah. Na kabla ya hapo tunamuona kwamba Yesu nyuma kidogo ya sura hiyo wanafunzi wamemuuliza tukuandalia wapi Pasaka. Ndio. Akawaambia anendeni mjini mtamuona mwanaume amejitwisha mtungi. Mm-hmm. Hii nao ni jambo la ajabu. Haikuwa kawaida katika jamii ya Kiyahudi kuta mwanaume amejitwisha mtungi. Ndio.
lakini mtamuona afu mfateni, alafu mpaka pale mtakapomwambia ataonyesha, mtakuta chumba kimeandaliwa. Ndio. Anyway, Marko hawaonekani kuhangaika sana nayo, wanaenda, wanafika, na Yesu anafika, anaketi na wanafunzi wake. Na sasa, wala haelezi vingine vile vingi, ambavyo huenda vitabu vingine vya Injili vimeeleza, lakini kiukweli ni kwamba, aya tulizosoma, Yesu anachukua mkate, anawapa, anawaambia huu ndio mwili wangu. Anachukua divai, anawaambia hii ndio damu yangu imwagikayo kwa ajili yangu. Mimi niliona hilo fungu ni la ajabu. Kwa sababu hajafa. Unajua siku hizi, siku hizi tukilisoma tunajua alishamwagika. Na hata sisi kama wanamuelewa. Kwa sababu iko hapa fungu la 24. Ndio. 24 akamwambia hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Na wao hata utaona baadaye kwamba hata hawamuelewi sana. Lakini basi anawaambia washiriki wanywe ile divai ikiwa inaashiria damu yake, tofauti na nyuma hakuna kondoo anayechinjwa. Kwa nini achinjwe? Mwana kondoo ndio Yesu mwenyewe. Atachinjwa na nani siku ya pili yake bila shaka. Kama sio nadhani ilikuwa ni Alhamisi, kwa siku ya Ijumaa atachinjwa. Na Yesu anawaambia sasa kwamba mlipokuwa mnakula, nijaribu kuangalia vile vitu walivyotumia Misri. Ile zile mboga chungu zilikuwa zinaonyesha uchungu wa utumwa waliopitia. Maji ya chumvi yalikuwa yanaonyesha machozi ya mateso waliyoyapata Misri. Mwana kondoo alikuwa ni sadaka ya kafara ambayo kimsingi ilikuwa inalenga kwa Yesu. Katika hii ya sasa Yesu yupo. Na yeye ndiye atakayetoa damu yake. Kwa hiyo hawahitaji tena mwana kondoo kuchinjwa. Na anawaambia kwamba kuleni huu mkate unavunjika kwa ajili yangu. Nilifikiri ni kaze vitu vitatu mwenyekiti, labda kufupisha. Moja, hivi vitu ni vielelezo. Ni mkate halisi. Sio mwili wa Yesu. Sasa kama ni mwili wa Yesu, mbona Yesu alikuwepo hata hivyo wakati ule? Maana anapoambia kunyweni hii ni damu yangu. Damu yake yenyewe ilikuwa haijamwagika hata. Ni vitu tunavyoshiriki kwa imani. Ndio, ndio. Na kwa hiyo tuna kwa imani katika yeye, tunapokea ile ikiwakilisha mwili na damu yake. Lakini na hata mwili na damu yake. Kwa hivyo ni vielelezo. Wako ambao wanaendelea kushinikiza kwamba Yesu anashuka kabisa unamla kabisa namna ile. Hapana, sio fundisho la kibiblia. Ndio. Lakini mwenyekiti, jambo la pili unafungwa hapa. Amini nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa upya katika ufalme wa Mungu. Anawaambia hii Pasaka ambayo mmekuwa mnaifanya sasa kwa kweli ndio inafika mwisho. Ile ya vivuli. Ile ambayo sasa walikuwa wanatoka kule Misri wakila na zile nani, kimsingi ni kwamba utimilizo umefika. Ni kama anawaambia jamani, kesho hii kitu inaanza. Na utaona Yesu akatuachia kumbukumbu ya kukumbuka kifo na kufufuka kwake. Kwamba tunaposhiriki ile Pasaka tunakubali kuamini kifo chake badala yetu na damu yake kwa ajili ya kututakasa. Na jambo la mwisho ambayo nilitaka niseme mwenyekiti, jambo la mwisho ni kwamba baada ya kuwa wameshiriki pale, Yesu anawaambia baadaye mtakumbua, yani kama mtakwazwa mtatanikana. Anasema ni kama vile Zakaria 13 mstari wa 7 alivyosema, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Na anapofanya vile Petro hawamuelewi. Kwa hiyo Petro anamvuta pembeni, anambia sikiza. Hawa wanaweza wakaondoka lakini mimi siendi popote pale. Na inaonekana kama anamaanisha. Tatizo ni kwamba uelewa wake uko tofauti sana. Yesu anabidii kwenda kufa, Petro anabidii kuzuia Yesu asife. Hii ndio shida ambayo inaonekana hapa.
lakini kitu kingine ambacho ni kilinifurahisha zaidi na nadhani nikisoma hiki alafu ninyamaze mwenyekiti. Ndio. Ana Yesu akamwambia aya 30. Mm. Amini nakwambia wewe leo usiku utanikana kabla jua hujaweka. Lakini kuna mahala anasema kwamba atawatakutana Galilaya. Galilaya atawatangulia. Aya 28. Aya 28. Aya 28 na ndio nilikuwa natafuta hiyo. Lakini baada ya kufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Unajua Yesu hajafa? Yeah. Wala hata hawajampeleka kumsulubisha. Yeah. Lakini anawaambia mtapita kwenye dhoruba hapa. Yeah. Ila na hata wote nikana. Yeah. Lakini nitawatangulia kule. Yeah. Pamoja na kwamba anajua haya, yeah, anawapa neno la matumaini. Yeah. Niliona ujumbe mzuri sana. Yeah. Najua kuna nyakati kwa ujanja wetu, yeah, tunamwachia Mungu hatutaki kuacha. Yeah. Yeah. Lakini ungejua yashika vizuri anyway, mimi nitakuwa kule ninakusubiri. Ndiyo. Anasema neno la matumaini, na huu ni ujumbe wa matumaini sana. Ujapoyumba kidogo, simama, kwa sababu ahadi ya Yesu aliona na alijua ulikokosea. Simama, umshike pia, atakusaidia kusimama. Mm. Ninashukuru sana mchungaji Miko, ulipokuwa ukisoma hiyo Marko ya 14 hiyo, mchungaji Tuvako, nikakumbuka kipindi hicho miaka ya 80 kulikuwa na wimbo mmoja maarufu sana. Nitampiga mchungaji na kondo. Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Alafu tukiendelea kubaki nasi, tukirejea tutaendelea na somo hilo, sema kwamba kuchukuliwa na kushtakiwa likuwa ni somo la 13. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi, na nikukaribisha tena katika somo hili la kuchukuliwa na kushtakiwa katika somo la 11. Mchungaji Tuvako. Naam. Hebu sisi tugeuzie kibao kisa cha Gethsemane. Kinatupatia mafundisho gani hasa kisa cha Gethsemane? Karibu sana mchungaji Tuvako. Nakushukuru sana mwenyekiti, niliguswa vizuri sana na maelezo mchungaji Mika aliyoyazungumzia juu ya mwandishi anapendekeza chakula cha mwisho cha jioni cha mwisho kabla ya Kavari, na nikapenda niseme tu kitu kidogo kabla ya kuja kwenye swali ambalo umeniuliza mwenyekiti. Ninaona jinsi ambavyo Bwana Yesu alipanga wakati mwafaka wa kuweka hii tafrija kwa namna ambayo itakuwa ukumbusho. Yaani na maana alisema fanyeni hivi hata au hadi nijapo. Ndio. Na nikikumbuka maneno ya mwandishi wa mwongozo wetu wa robo hii Daktari Thomas Shepherd anasema amependekeza yeye, sio kwamba anasema ni lazima, lakini anapendekeza kwamba hata neno divai halikutumiwa na Bwana Yesu. Ndio. Katika muktadha huu alitumia uzao wa mzabibu au kikombe. Na hata Paulo anarudia kwa mkao huo huo, kikombe, mzao. Kwa nini? Kwa sababu kwa mtazamo huo wanazuoni wanapendekeza ni kusisitiza ya kwamba hiki kinywaji hakikuwa mvinyo uliochachuka. Hii ilikuwa ni sharubati ya mzabibu. Na hilo linawekewa msisitizo kwa lugha ambayo hata Bwana Yesu anaitumia, anasema kikombe au uzao wa mzabibu. Naam, sasa ukumbusho unaendelea hivyo kwamba ni vielelezo, ni sitiari. Kile kinywaji, mkate ukiwa ni mwili, kwa maana ya mfano wa mwili, na haugeuki kuwa mwili kwa sababu tu
tunafanya kumbusho, nabaki kuwa kielelezo, ni kielelezo. Basi nije kwa lile ambalo umeniuliza juu ya Getsemani na matukio yake. Naona kama manne au matano ambayo nadhani hoja ambayo mchungaji Mika ameizungumzia hivi punde na ile nayo kwenda kuizungumzia sasa ni kama ndizo za muhimu sana au zinachukua sehemu muhimu sana katika mwongozo wetu juma hili. Mambo matano nayoona kama ifuatavyo. La kwanza ni kwamba katika kisa kile ambacho huenda nisisome kila aya kwa sasa, lakini kipo kwenye aya ile ya 32 hadi ya 42 ya sura ya 14 ya Marko. Kisa cha Getsemani ambapo Bwana Yesu anaonekana sasa baada ya huduma au ya ile karamu yenye ukumbusho huo. Akienda Getsemani nje ya mji wa Yerusalemu, ametoka nje ya jiji la lenye kuta, na Getsemani ambayo ilimaanisha mahali penye shinikizo la mafuta. Walipokuwa na kamua mafuta ya mizeituni. Wakaenda pale kwa sababu Kristo alijua anakwenda kufanya maombi, anakwenda kukaa na Baba yake kabla ya tukio ambalo sio muda mrefu linamjia, ambalo ni gumu sana. Hivyo mazingira yanaelezwa. Lakini la pili ni jinsi ambavyo ninaona picha ya pambano la Bwana Yesu. Yupo na wanafunzi, waweza kusema 12. Ndio. Lakini baada ya pale huyu mmoja ameenda kumsaliti, wabaki 11, wanapungua. Wanapofika pale, licha ya kuwa yeye na wanafunzi 11, wanakwenda anakuwa na watatu. Ndio. Alafu wanawaomba, wanawasihi waombe naye, wasali, waombe, wakeshe pamoja naye. Wanabaki pale, anawaacha, anakwenda, anabaki peke yake. Nilichokiona katika hili la pili ni namna ambavyo Kristo mwenyewe katika pambano alifika hatua, alijua kabisa hata kesho yake atafika mahali asimame peke yake. Na hivyo inarudi kwangu pia, inarudi kwetu mwenyekiti, ya kwamba hata leo sisi katika safari ya Ukristo tunaweza kuwa na wenzetu, tunaweza kuwa na familia, tunasema tunakwenda na familia. Lakini katika maisha ya kumkiri Kristo inafika hatua inabaki ni wewe na Mungu. Ndiyo. Na hilo ndilo linalohesabika kama uamuzi binafsi wa wokovu. La tatu ambalo naliona ambalo lilikuwa bayana ni jinsi ambavyo Bwana anapofika pale Getsemani. Naomba hili nilisome. Analisema vizuri kwenye ile aya, nikianzia aya ile ya 35, anaposema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo ifanyeje, imwepuke. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. La tatu naloliona mwenyekiti ni jinsi anavyo mlilia Baba yake. Anatumia neno Aba, ambalo linafasiriwa pia na Marko hapa, Baba, na kwa namna hiyo ya kusisitiza. Ni kweli mwandishi wetu anatuongoza kutambua ya kwamba neno Aba lilitumika katika lugha ya Kiaramu ambayo ilikuwa ikitumika kwa wakati wa Bwana Yesu kwa Wayahudi, lakini linatumika kwenye Agano Jipya mara tatu tu. Mara hii hapa kwenye Marko sura ya 14 na mara mbili mtume Paulo analitumia, nikitaja tu ni Warumi 8 aya 15 na Wagalatia sura ya 4 aya ile ya 6. Na ukiona namna zote limetumika kama ambavyo hapa sasa Bwana Yesu anapolitumia akisema Aba, sio baba ya kawaida, sio ile ya jumla kama alivyosema hapa kwenye maandishi yake, anasema hata mtoto alipomwita baba kwa Kiaramu alisema abi. Hii ilikuwa ya kina zaidi, ya uhusiano mkubwa zaidi wa karibu sana uliopelekea pia kutafuta usikivu wa karibu sana. Na mtume Paulo anapotumia kwenye hizo aya zingine ambazo nimetangulia kuzitaja, anasema Roho akiwa ndani yetu ndipo tunaweza kulia Aba. Ndiyo. Ikiashiria
tumesha kuwa karibu naye kweli, yani tuna ule mguso wa kina moyoni, ndipo tuwezapo kuisema kwa namna hiyo. Si kwamba hutaweza kuitamka ukiwa huna ushirika wa karibu, unaweza ukatamka, lakini Mtume Paulo anaongea pia kwa muktadha kama ule wa Bwana Yesu, ya kwamba katika ule undani wa uhusiano, uzito wa sala ambao uko na kina sana, ndipo muumini mwenye roho wa Mungu anaweza akasema Abba, yani kwa namna ya uhusiano wa karibu kiasi hicho. Hilo la tatu. La nne, mwenyekiti napelekeza, linanigusa katika sehemu hii, ni jinsi ambavyo ombi la Bwana Yesu lilikuwa na A na B. Naomba kikombe kiniepuke. Lakini B yake, mapenzi yako. Na hii A na B inakuja kwa namna ambayo A ni kama mwandishi anatudokezea hivi kwamba Baba alisema hapana. Yeah. Na hivi kuna wakati ambapo naweza kuwa na shauku yangu, lakini Baba akasema hapana. Lakini B yake ni sahihi tena, ya kwamba mapenzi yako yatimizwe, Baba anasema ndio. Na hivyo ndio kwa maana gani? Mpango wa wokovu lazima utimie. Mwili wa Kristo unaona uchungu, mzigo, mzito, tabu, kutengwa na upendo wa Baba katika hali ya kupitia kwenye mateso yaliyo mbele yake. Na hivyo anatamani kile kikombe kisingekuwa chake kunywa. Hivyo mwili wa kibinadamu unalia kwamba ingewezekana niepuke, lakini mapenzi ya Bwana, mapenzi ya Baba, hivyo mpango ule utimie. La mwisho mwenyekiti, ni jinsi ambavyo katika taabu hiyo, kama ambavyo Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, lakini aya 14 anasema lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Kristo pia alihitaji katika mwili wa kibinadamu company, kuwa na wale urafiki, wanafunzi, na kwenda nao katika hilo. Hivyo kimsingi kuna hiyo hali ya kijamii ya kupata nguvu kutoka kwa wale ambao unaamini pamoja nao katika hilo ulilo nalo, katika utume ulio nao. Kristo anatuonesha pale Getsemani ya kwamba huwa hilo hitaji lipo la kuwa na wenzetu katika pambano, ili tuweze kuwa na nguvu na wepesi zaidi katika kulitimiza kusudio tulilo nalo. Lakini wakati fulani, licha ya hiyo hitaji, huwa hilo linakosekana. Pamoja na yote, Kristo alishinda. Kwa sababu, pale Getsemani, alijikita kwa Baba yake, na hivyo anatufundisha kuwa vivyo hivyo. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, kuna mwenendo katika visa viwili ambavyo tunaviona katika Marko. Mwenendo wa kwanza ni wa Yuda Iskariote na yule kijana ambaye alikimbia uchi. Haya mambo yanatufundisha nini haya katika kwa muktadha wa somo la juma hili? Karibu sana Mchungaji Mika. Asante mwenyekiti. Basi labda nisome pia pale kidogo katika Marko 14 aya ya 43. Anasema basi alipokuwa katika kusema, mara Yuda alifika, mmoja wale thenashara, na pamoja naye mkutano, wanapanga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi na wazee. Na yule anayemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye, mkamateni mkamchukue salama. Aya ya 45, basi alipokuja, mara akamwendea akasema, Rabi, akambusu. Wakanyosha mikono yao wakamkamata, na mmoja wao waliokuwapo akafuta upanga akampiga mtumwa kuhani mkuu akamkata sikio. Yesu akajibu akamwambia, je, ni kama juu ya nyang'anyi mmetoka wenye mpanga na marungu kunitwa mimi? Kila siku nalikuwa mbele yenu hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yamekuwa ili maandiko yapate kutimizwa. Ndipo wakamwacha wakakimbia wote. Na kijana mmoja alimfuata amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata.
Naye akaiacha ile nguo ya kitani, akakimbia yu uchi. Mwenyekiti, kama ulivyosema visa hapa, vili vitatu. Mm-hmm. Labda vitatu kwa haraka. Ndiyo. Na hisi vinne. Cha kwanza, kinasikitisha. Yeah. Mwanafunzi wa Yesu. Wana fedha. Ambaye wakati ule wa Pasaka, wakati Yesu akiuliza, kiangalia injili, vitabu vyote vya injili, anasema yule niliyemtowelea tonge. Mm-hmm. Ambaye Yesu alimtawadha miguu. Mm-hmm. Ambaye Yesu walipokuwa anauliza, je ni mimi, na yeye aliuliza. Anamsaliti. Hata hatujui kwa nini. Maelezo yanayotolewa ni kwamba alijenga tabia ya kupenda fedha kidogo kidogo mpaka akajikuta ameenda mbali bila hata yeye mwenyewe kujua. Yeah. Mahala pengine wamesema alidhani kwamba akishawaonyesha Yesu atateleza. Yeye atachukua hela yake ataenda. Mm-hmm. Sasa shida asiyojua ni kwamba Yesu anaenda msalabani. Mm-hmm. Na kwa hiyo muda umekuja ambao sio. Kwa hiyo unaweza ukalitazama, lakini kitu ambacho mwandishi anapendekeza kwamba ni kibaya zaidi ni kwamba Yuda anamsaliti Yesu kwa busu. Yeah. Kwa kujifanya, yani kwa kile kama anaenda kumuonyesha upendo. Yeah. Tena anawaambia yule ambaye nikifika nikambusu, basi mkamateni, lakini mkamate kwa usalama. Na kweli Yesu anakuja, anambusu, alafu anamuita rabi. Mm-hmm. Na hata sijui kwa muda wote Yuda hajaona kwamba Yesu huwa anasoma. Mm-hmm. Na anaelewa. Mm-hmm. Anaonyesha huo. Mwandishi amesema hilo ndilo linaloumiza zaidi. Ndio. Na watu wanaweza wakasalitiana. Lakini akikusaliti wakati anaonyesha kama anakupenda. Hicho ndio kitu kibaya zaidi. Maana tena unaona hapa display yake ni kwamba anampenda. Labda ndio maana pia tunapokuwa tunampenda Yesu, yani tunapoonyesha kwamba tunampenda, tujitahidi tusimsaliti, maana huko tunaonyesha picha ya kumpenda. Yeah. Lakini kama Yesu labda najua Yesu aliumia. Lakini nasema kama ingekuwa ni ya kibinadamu ambao katika maelezo ya pasta ametuonyesha vizuri ubinadamu wa Yesu, maana yeah, ulijaribiwa sana mpaka akaomba kwamba kikombe kimwepuke. Kwa hiyo kibaya zaidi ni hicho kwamba Yuda anakuja na amekuja na wapi? Yeah. Mm. Lakini sambamba na hiyo unaona Yesu anavyoitikia, anambia jamani, nimekuwa nanyi siku zote. Mbona mmekuja na marungu hivi kama mnatafuta nani? Mm. Lakini baadaye Yesu anaweka kitu kingine hapo katikati, anasema lakini basi ni sawa. Mm-hmm. Ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mm. Ili ule mpango ukamilike. Kwa hiyo visa viwili tena hapa vinavyoendana. Mm. Wanakuja wamkamate. Mm. Nia yao wamuue, ili walisema mahala pengine kwamba ni heri mtu mmoja kuangamia kuliko taifa zima. Mm. Heri mtu mmoja kufa kuliko taifa zima kuangamia. Mm. Kwa nia yao chafu. Lakini kweli ilikuwa heri yeye mmoja Yesu kufa. Mm. Ili wengine wote wasiangamie. Yeah. Yeah. Na kwa hiyo utaona Marko anaonyesha kila mmoja ni kama anapata anachotaka. Ndio. Wanataka wakamue Yesu na yuko tayari kwenda kuuawa. Wao wanaona kama wanafanikiwa. Na kweli wenda wanafanikiwa. Lakini kwa upande mwingine mpango wa Mungu unafanikiwa kwa ushindi. Naam. Lakini hapa hapo tunamuona yule mwanafunzi aliyemwambia Yesu, kama watakuacha mimi sikuachi. Mhm. Mhm. Naam. Anachomoa upanga. Uh-huh. Anakata sikio la mtu. Yeah. Na anapolikata ni nia ya kumwambia Yesu hata kukamata mtu. Mm. Shida sasa ni kama hapa, kama tuko kutoa kwenye vyombo vya habari hapa, nafikiri wako kwenye masafa tofauti na Yesu. Yesu anataka aende. Mm. Ili huyo aokolewe. Yeye anataka azuie. Ndio. Na Yesu alishawahi kumwambia nyuma kule kwamba ondoka nyuma yangu shetani. Mm. Lakini inaonekana wanafunzi wote walikuwa nalielewa taratibu. Yeah. Na Yesu alitoa nafasi kwao kuelewa. Yeah. Na kwa hiyo unaona Petro anamkata,
na Yesu anarudisha ile sikio. Moja ya sababu nzuri ni kwamba of course anataka kumuonyesha kwamba haya mambo unaenda kinyume, lakini pia wangemkamata na Petro. Ndio. Kwa kungekuwa na misalaba na hisi minne. Msalaba wa Petro, msalaba wa wale wawili na msalaba wa Yesu. Kwa hiyo inakuwa muhimu Yesu anakuonyesha pia wema wake ule, anakamata anarudisha lile sikio. Na wale watu pamoja na hayo wanaendelea kumkamata. Na ndipo ule unabii wa Zakaria 13 fungu la 7, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika, natimia. Ndio. Wote wakakimbia isipokuwa Petro na Yohana, kwa mbali waliendelea kumfuata. Sasa wazo la mwisho ni kuna mtu mwingine hapa naye tena anakimbia. Anaonekana ana kitani nzuri. Anapo walimfanya nini? Walimkamata. Akakimbia, akaacha nguo, akakimbia. Hata mwandishi ameingiza kile ambacho wengine wanadhani. Kwamba bila shaka ni Marko ambaye alikuwa kama anasema kwamba jamani na mimi nilikuwepo. Na mimi nilikuwepo. Actually wengine wanaenda mbali kusema kwamba hata kile chumba cha juu walichofanyia sherehe ilikuwa nyumbani kwa Marko. Lakini hayo huwezi kuyathibitisha. Lakini ni kwamba huyu anakimbia. Kinachosikitisha ni kwamba ameacha vyote, kio ni pamoja na nguo. Baadaye kumkimbilia Yesu, anakimbia kwenda mbali na Yesu. Tukiacha vyote tumkimbilie Yesu. Asante sana mchungaji Bika, tumkimbilie Yesu. Mchungaji, tuvaa kwa wakati wa mateso ya Bwana Yesu pale behewani pale. Kuna jambo ambalo tunapaswa kujifunza. Na tunajifunza nini kutokana nini katika tofauti bayana kati ya Bwana Yesu na Simon Petro? Nini ambacho tunajifunza kati ya wawili? Karibu sana mchungaji Tuva. Nakushukuru mwenyekiti, naomba kwa kujibu swali hilo nisome aya zifuatazo. Katika aya 60 katika sura hiyo ya Marko 14, naposema kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu? Yesu akasema, mimi ndiye. Nanyi mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu akija na mawingu ya mbinguni. Aya 63, kuhani mkuu akararua nguo zake akisema, tuna haja gani tena ya mashahidi? Mmesikia kufuru yake, mwaonaje ninyi? Wote wakamhukumu kuwa imempasa kuuawa. Wengine wakaanza kumtemea mate, wakamfunika uso na kumpiga makonde na kumwambia, tabiri. Hata watumishi nao wakampiga makofi. Na Petro alikuwa chini behewani. Akaja mmoja wa vijana wa vijakazi wa kuhani mkuu, akamwona Petro akikota moto. Akamkazia macho akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na yule Mnazareti Yesu? Akakana akasema, sijui wala sisikii unayoyasema wewe. Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akaruka. Na yule kijakazi akamwona tena, akaanza tena kuambia waliosimama pale, huyu ni mmoja wao. Akakana tena. Kitambo kidogo tena wale waliosimama pale wakamwambia Petro, hakika u mmoja wao, kwa sababu u Mgalilaya wewe. Ndio. Akaanza kulaani na kuapiza, simjui mtu huyu mnayemnena. Mara jogoo akawika mara ya pili. Petro akalikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Na alipolifikiri akalia. Nini? Unapotazama tofauti kama swali lako mwenyekiti lilivyo, baina ya Kristo ndani na Petro nje ya behewa, unaweza kuchora mstari. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu yuko tayari, iwe amekaa kimya au amejibu, kusimamia ukweli. Maana yeye amedumu kuwa ndiye kweli na amesimama katika hilo. Licha ya kwamba sasa yeye ndiye mlengwa kabisa wa kile alichokihubiri na kile ambacho kimefanya haya yote yanaendelea kwa sasa. Wakati huo huo, licha ya kwamba alikwisha muonya Petro juu ya kile ambacho kingemjia baadaye, yani angekabiliana na maswali ambayo angepelekea kumkana, Petro
anamkana Kristo mara tatu baada ya jogoo kuwika mara mbili. Ndio. Na Petro anakuwa nje anasema uongo wakati Kristo yuko ndani anasimama katika kweli. Ninaomba nisome ibara ifuatayo kwenye kurasa ule wa 141 ambayo inasema hatimaye kwani mkuu anaposimama kuzungumza na Yesu mara moja kwa moja mwanzoni Yesu hajibu. Lakini hatimaye kwani mkuu anamwapisha mbele za Mungu na kuuliza swali moja kwa moja kama yeye ndiye Masihi. Yesu anakiri waziwazi na ananukuu Danieli 7:13-14 kuhusu mwana wa Adamu kushuka. Hili ni jambo gumu kubwa sana kwa kuhani mkuu ambaye anararua mavazi yake na kutoa hukumu ya Yesu ambayo baraza linatoa mara moja. Viongozi wanaanza kumfedhehesha Yesu kwa kumtemea mate, kumfunika uso, kumpiga na kumtaka atoe unabii. Hii ya mwisho ambayo napenda niisemee hapa mwenyekiti kwa sababu tu ya muda nampendekezea sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwa kina kabisa akitaka kuiona habari hii inavyoelezwa kwa hatua aende ukurasa 146 katika mwongozo wetu wa mwalimu na kuona kinachoelezwa kwa hatua kile ambacho mtume Petro anakifanya anapokuwa nje kule na kukataa kusimama katika kweli kinatimiza kile ambacho wanamtaka Kristo akifanye ndani. Tabiri. Ameshatabiri. Mojawapo ya mambo aliyotabiri ni kwamba Petro atamkana. Mara tatu jogoo anapoika mara mbili. Na Petro wakati huo analitimiza wakati huo huo. Wanapomtaka atabiri. Hahitaji kuwathibitishia watesaji wake ya kwamba yeye ni nabii. Hivyo kimsingi Kristo anathibitisha kwamba yeye kweli okay ni Mungu lakini pia katika kujua wakati unaokuja. Na hivyo kwa maana licha ya uthibitisho wote huu tunachokipata kwetu leo kama ilivyokuwa kwa Petro alikosa na mambo yote yanaishia katika kulia na kutubu. Hata leo kama isemavyo Mithali ile sura ya 24:16 mwenye haki anaweza akaanguka mara saba lakini atasimama tena. Tunatumaini ikiwa tutangangana kurejea kwa Kristo kama roho wa Mungu anavyotuvuta licha ya kuanguka kama Petro lipo tumaini la kusamehewa na kusimama tena. Nashukuru sana mchungaji Tuvako. Tunapofikia ukingoni ningetamani mchungaji Mika utueleze hisia yawezekana ambayo ilikuwepo ambapo pale ambapo Kristo alikutanisha macho na Petro. Na hili pale baada ya jogoo kuika mara ya pili. Lakini pia ungeunganisha hapo tuambie uzoefu hasa wa somo la leo unapaswa kutufundisha kitu gani hasa au una mguso gani hasa kwetu katika maisha yetu ya kila siku. Karibu sana mchungaji Mika. Kujibu swali lako mwenyekiti Marko 14:34. Anasema akawaambia roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Roho yangu ina huzuni. Yesu alipitia uzoefu wa kuumiza sana. Anapakwa mafuta na yule mwanamke pale kumwandaa kwa ajili ya kifo. Wanafunzi wake wanalalamika juu ya matumizi mabaya ya fedha. Anawafundisha na kuambia anaenda kufa lakini wanakuwa wagumu sana kuelewa. Wanafunzi wake wawili ni kama wanamsaliti. Maana mmoja anamkana, mwingine anamsaliti. Na sasa alishaona mbele na unaona pastor ameeleza anamuona na Petro anavyokana pale. Na aliumia sana. Ndiyo. Lakini kwa kuwa alikuwa amedhamiria kufa kwa ajili yetu, alikuwa tayari kuendelea mbele. Alipata uchungu ambao huenda hatujawahi kupata na huenda hatutaupata. Ndiyo. Lakini aliupata kwa ajili yetu. Yeah. Kwa sababu alijua tunakoenda. Alitoa nafasi kwa ajili yao kukua na kubadilika. Somo la leo linatufundisha kwamba Mungu kwa kweli alitupenda kiasi cha kuwa tayari kufa pamoja na kila namna ya upinzani na maumivu na kila kilichokuwepo. Alikuwa tayari kupoteza hata umilele kama ingegharimu kwa ajili ya sisi kuishi milele.
Inacho tuambia ni kwamba ukikata tamaa, mtazame Petro. Ndiyo. Hata Petro aliyemkana na bado alikuwa na nafasi. Yesu anapofuka na mwambia hata na Petro. Kawaita mwambia wanafunzi waje pamoja na Petro. Anawaona kwamba watamkana, lakini anawaambia nitakapofufuka nitatangulia kule. Kwa maana nyingine, usijiruhusu kukata tamaa. Mshikilie Yesu. Ilimgharimu sana kufa kwa ajili yetu. Na hita kwa jambo zuri kwetu sisi kuachilia wokovu wetu kirahisi hivi. Ni kushukuru sana mchungaji Mika, lakini pia ni kushukuru pia mchungaji Tufaku katika somo hili la 11 kuchukuliwa na kushtakiwa. Mungu aweze kubariki. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mimi jina langu ni Fanuel Tanda. Asante sana kutenga muda wako kuwa nasi katika kipindi hiki cha muongozo wa kujifunza Biblia. Ni kuombe mchungaji Tufaku utufungie kipindi chetu hiki kwa ombi. Karibu. Tuombe. Baba mwenye enzi, Mungu mkuu, wewe muumba wetu, mwokozi na mkombozi wetu, tunakuhimidi na tunakusifu kwa sababu ya upendo usio kifani. Pale ambapo katika kuja kwako kati ya wanadamu, wale waliokuwa wanapaswa kukujia ili wapate wokovu walitumia fedha kukuuza, kukudhalilisha na kupoteza uzima wa milele. Wale waliokutambua walitumia fedha, walipata kila namna ya kuonesha thamani yako. Tusaidie kuwa wale ambao tunatambua thamani yako kwetu. Msaidie mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi kuwa tayari kukupokea kwa kutoa vyote kwa ajili yako, na sio kutoa vyote kukukimbia. Tusaidie kwa uwezo Roho Mtakatifu kuwa wale wanaokuwa tayari kuokolewa leo, katika jina la Bwana wetu Yesu. Amen. Amen. Amen.